Kwa hivyo, I want to give you our commitment that we will do whatever it takes so that we can find the criminals behind this heinous act against our brother. Na wale wengine wote ambao wanahusika. Ya pili, ningepa bidii. Nilimjua, tulifanya siasa na yeye, tulienda mambo mengi pamoja na yeye. Miezi miwili na nusu hivi iliyopita, alinipigia simu. Mara karibu tatu hivi, nikaona missed call. Wakati nilimpigia, akanieleza, niko na mambo mawili mheshimiwa nataka tuongee. Nikampatia appointment aje Nairobi. Baadaye hatukupatana kwa sababu nilipata safari ya kwenda, lakini wakati alinipigia nikamwambia kwa sababu naenda safarini, ebu nieleze kama ni ya dharura kwa simu niweze nitafanya vipi. Akaniambia mheshimiwa, mke wangu yuko China na kuna matatizo kidogo, upungufu wa mambo ya school fees ya watoto. Nikamuliza senti ngapi zinahitajika, akaniambia. Nikamwambia tuma account, pesa zikafika na mama akasuluhisha mambo ya watoto kule China. Ya pili, akanieleza mheshimiwa, pale nyumbani Rabai bado tuko na matatizo makubwa ya title deed. Na nakumbuka nilimuita mheshimiwa Mungaro, nikamwambia ndugu yangu Mungaro, wewe ni mtu wa Kilifi, tumekupatia kazi. Mambo haya ya title deed mimi nataka uyasuluhishe. Na leo ningependa kutangaza katika ghafla hii kwa sababu huyo ndugu aliniuliza mwenyewe kwamba tuko na mpango saa hizi, Mungaro yuko hapa, Governor Kingi tunasaidiana na yeye kufikia